Ouh, punaise, Marge, il y a des gens qui viennent sur la chaîne. Et les gens, n'oubliez pas de vous abonner. Rasenge foto mzuya, neka kusawa hambiru au vele enud. Rutao resi zetini mkata mfumwa, vama sharo de mana vuri yo mapin. Yo patao, ujwa mavambote zozo habili ya sofi. Mbwaza mazizi vide zitanzi fanye gel, na arme karsimbali na mamiliteri. Ah d'accord, baswa vuneka wakaribu na mamiliteri, sirikali tor deli ya be. Sirikali yo ke tor deli ya, lanune mizingari wafanye la gera. Tavo surungwa manenge pia masimbe ya ni ati ya sakini. Jazai sakla. Ah d'accord, ngala patao, nitine turnovisin. Turnovisi yo shombo ya mhiba moto. Patao, neka ijamba kondwe zidi sofi, kalitujo rahira majirani wa jarsaidia. Majirani wauti wantuna hasi, yode mana wa imoniruma wa mitenje. Patao, sabu ujwa mawanturendo fanyo la gira wantu wa zinya sofi. Kawatove ya pumure wa foro wa zipumon. Mafiti vali nsanjuri na vale vwa kamaore wa kulela tujuru mangaju. Lera na kamaore za kulela mangaju. Ah, basmati nikuwa kulela mangaju, na mtu namoru mangaju li ukana wanzani wengi sofi. Maipokriti wengi dena kuwa vamu hono, waniteze sheri wanzani watu komo. Ah, sinyangu tata, basi nitini sofi ya ijiri bavu. Maore kutoshinda wakana maesha, waikana shahofo iremo imato. Ah, zaato, basi neke jamba maore hunu wa konseri au festival. Sabu utuja Mwana festivali kuto mwana patsaw. Mwana soare zao kuto mwana patsaw. Allez, à bientôt.